bonyeza alama ya subscribe, kisha bonyeza kengele hapo pembeni. Asanteni sana. Yes, uenda kuwa unamjua msanii wako ambaye ni msanii Alikiba toka kitambo sana. Jamaa huyu amekuwa akifanya mambo mengi sana kwenye industry ya Bongo Flava. Leo tumeamua tukuletee liste kabisa, yani liste ya wasichana ambao Alikiba ashawahi kupita nao, yani ameshawahi kutoka nao. Nadhani liste hii inaweza ikakushangaza kwa namna moja au nyingine, kutokana na Alikiba amekuwa mtu msiri sana, yani ni vigumu sana kujua siri zake, kwa sababu ni mtu ambaye huwa aweki mambo yake hadharani. Umeona? Yani Alikiba wekage mambo yake hadharani kabisa. Hawezi weka hadharani, so ni vigumu sana kujua kwamba anatoka na huyu ama atoki na huyu. Hivi unaweza jua kama Alikiba kwamba naye alitoka na Zari. Okay. Kwenye video hii utakwenda kujua wanawake ambao Alikiba alitoka nao. Yes, wa kwanza ni Queen Darleen. Huenda usijue kabisa kama Alikiba alitoka na Queen Darleen au la, lakini wawili hao waliweza kuwa kwenye mapenzi kwa kipindi fulani hivi, kipindi kile ambako Alikiba alikuwa bado anatoka. Na nilivyomsikia Guru Ramadhani ambaye alikuwa manager wa Alikiba, ambaye ndo alikuwa mmiliki wa studio za G Record, alisadikika akisema kwamba Queen Darleen pia alikuwa ni msanii wa G Record. So kwake msanii wa G Records, so alikuwa sana karibu na Alikiba, na Alikiba tuseme ndo alikuwa wapenzi kipindi hicho. Na ukimuuliza Queen Darleen amuongelee kuhusu Alikiba, huwa hasai kumuongelea kuhusu Alikiba. So kwa njia moja au nyingine, hapo utajua kuwa au watu walikuwa wapenzi, kwa sababu ukitaka kumuongelea mtu au ukikataa kumuongelea mtu fulani, that means ulikuwa kimapenzi naye, kwa sababu wewe una vitu ambavyo unavikumbuka kabisa, unavikumbuka wewe, lakini unashindwa tuongelee kipi ama usiongelee kipi. Yeye baba, twende kwa mwanamke wa pili, tuseme alikuwa Wolper. Wolper mpaka sasa anasemaga kwamba hakuna mwanaume ambaye ashawahi kutoka naye ambaye alimvutia ama ambaye alikuwa na mapenzi ya kweli sana kwake kama bwana Ali Saleh Kiba. Yeye baba, nadhani unaweza kujiuliza hawa wawili walitoka lini, mbona hatukujua venye vilitokea wala nini. Kipindi kile wote walikuwa bado sio master sana, hata Wolper naye kwenye Bongo Movie ilikuwa kwao ni bado kabisa. Kama ukienda kwenye Google uone picha zao za Alikiba na Wolper za zamani, hapo ndo utajua kwamba wawili hawa walikuwa kabisa kimapenzi. So wa tatu ni mwanadada ambaye anaitwa Wema Sepetu. Ye baba, vipi, unaweza shangaa kwamba Alikiba ashawahi kutoka na Wema Sepetu? Kwenye interview ambayo Alikiba alifanya kwenye Spora Show, alisema kwamba Wema alikuwa ni mtu wake wa karibu sana na hawezi taka kuongelea vitu vingine, kwani atakuwa ameharibu jamii. Hiyo imekuwa ikiashiria kwamba Alikiba na Wema Sepetu walikuwa ni wapenzi sana zamani, lakini pia walikuwa waweki wazi, kutokana na Alikiba ni mtu ambaye anapenda dini sana, na ukiangalia familia yake pia ni watu ambao wanapenda dini. Hivyo unajua kama pia Abdukiba alitoka na Tunda ambaye ni demu wa Young D. Yes, Abdukiba naye alitoka na Tunda na, lakini hajawahi kuweka wazi sehemu yoyote ama watu hawajawahi kujua kwamba Abdukiba alitoka na ule demu. So ni watu ambao wana keep secret kwa muda mrefu sana, watu watajua kama mtu fulani ashawahi kutoka na huyu, kama Alikiba ashawahi kutoka na huyu, lakini utajua tu kwa sababu hakuna siri. Kama ukishakuwa star hauwezi weka siri. Okay, wa nne ni mwanadada ambaye anaitwa Elizabeth Michaelulu. Elizabeth Michaelulu ni msichana ambaye alipata kesi kutokana na mauaji ya Kanumba, japo hajasidikika kama yeye ndo alimuua au hapana. Mwanadada huyu ilisadikika kwamba yeye ndo aliua Kanumba, akafungwa kwa miezi kadhaa, alafu akatoka kwa msamaha wa rais, na kwa sasa ni mke mtarajiwa wa bwana Majizo, ambaye Majizo ni mkuu ama ni CEO wa Times FM, ambaye ana watoto zaidi kama ya watatu hivi au nne kwa mke wake wa kwanza. Huyo ndiye atakayemoa Elizabeth Michaelulu na ashamtolea mahari. So Elizabeth Michaelulu na Alikiba waliwahi kutoka kimapenzi zamani sana, na Alikiba alikuwa anajulikana katika familia ya mwanadada huyo. Hiyo ni kitambo sana enzi hizo, na mpaka sasa bado mwanadada huyo bado kuna viashiria kwamba bado anampenda Alikiba, kutokana na kila wakati Alikiba akitoa nyimbo
huwa anaonesha sapoti na kuonesha kabisa kuna dalili bado anampenda penda kabisa, yani kimoyomoyo, yani unajua ye. Yes. Pia kuna wengine wadada ambao washawahi kutoka na Alikiba ambao sio master. Sio master kabisa. Kuna dada kama The Forever Match ambaye alizaa na Alikiba mtoto wake wa kwanza anaitwa Kiba Junior. Mwanadada huyu aliwahi kuonekana kwenye nyimbo ya Darasa ambayo ni nyimbo inaitwa Too Much. Yes, ukiona demo pale amevaa sijungo gani, lakini yeye pia ni video vixen kwenye nyimbo ile. Nyimbo inaitwa Too Much. Huyo huyo aliweza kuzaa na bwana Alikiba mtoto wa kwanza ambaye anaitwa Kiba Junior. Lakini pia kuna mwanamama wa pili ambaye mwanamke wake wa pili ambaye alizaa naye pia anaishi kule Tanzania, ambaye alilalamika kwenye interview ya millardayo.com kwamba Alikiba alikuwa atoe matunzo kwa mtoto wake ambaye anaitwa Amia Kiba. Yeah. Kesi hiyo iliweza kufika mahakamani, lakini Alikiba hakuweza kutuambia siri yoyote ile kuhusiana na kitu hicho. Yes, mwanadada wa tano ni mwanadada ambaye ni Jokat Mwegelo. Yes, inaweza kukushangaza pia, lakini wawili hao walikuwa wapenzi, na kuhusu wawili hao ilijulikana kweli. Ilijulikana kabisa kila mahali, watu wakajua kabisa walikuwa wapenzi, kutokana pia na picha walizokuwa wakipiga za kiromantic. Ukiona video zile ambazo Alikiba akienda kwenye kufanya tuseme video behind the scene, unamuona Joketi anatengeneza shati au t-shirt, yani anahakikisha Alikiba anatoka vizuri kwenye video. Na ilikuwa tuseme ilikuwa inajulikana kwamba huenda ikawa kwamba Alikiba atamoa Jokate, lakini ikawa tofauti kabisa, kutokana jamaa anafanyaga kishakula mzinga, basi anachana na wewe kabisa kabisa, mnachana kabisa. Hiyo ndio kitu ambayo Alikiba pia anakuwa nayo. So wawili hao walifika mpaka MTV kule, tukaona kabisa ni mapenzi kabisa, imekolea kabisa, walifika mbali kabisa. Lakini cha kushangaza ikufika mbali sana, kutokana na Alikiba sio muwazi wa vitu vyake. Huenda hawakuwa hata wapenzi, so ila itasadikika walikuwa wapenzi kutokana na vitendo ambavyo vilikuwa vinatokea. Yes, mwanamke wa sita ni mwanadada Gigimane. Gigimane amekuwa kilalamika kwamba ashawahi kutoka na Abdukiba na Alikiba wote. Yeah, lazima uamini kwa sababu mimi namjua Alikiba. Kwa sababu hawezi tangaza na hawezi sema kwamba ashawahi kutoka na mwanamke fulani. Mwana, utajua kama alizaa naye, na utajua gisi ule mwanamke gisi iko naongea. So anasema kwamba ashawahi kutoka na Alikiba pamoja na Abdukiba wote wawili. Yes, mwanamke wa saba ni mwanadada Natasha, ambaye kwa sasa ndo mpenzi wa Diamond Platnumz. Ilikuwa ikitangazwa kwamba huenda hao wawili ni wapenzi, lakini hawakuwa wapenzi kivyo, kwa sababu mwanadada huyo alikuwa tu video vixen kwenye nyimbo ya Alikiba na Christian Bella. So watu wamekuwa wakisema kwamba huenda walikuwa wapenzi, kutokana na mwanadada huyo kutangazwa kule Kenya kwamba yeye ndo mpenzi wa Alikiba kwa sasa, sijui nini na nini. So huenda wawili hao pia ni wapenzi, walikuwa wapenzi kutokana na habari hizo zilizokuwa zikisambaa mjini Kenya. Yes, kuna pia mwanadada ambaye anaitwa Amina. Huyu ndo mwanamke halali wa sasa wa King Kiba, ambaye aliamua kabisa kuachana na mambo yote. Kama unajua maana ya kuachana na mambo yote, sijui mambo ya kibilisi, mambo ya kuchiticheti, mambo ya kuwa na wapenzi saba saba, ni mambo ya vijana kama akina Eve hapa. So yes, Alikiba aliamua kuachana nayo mambo kabisa, akamuoa mwanadada ambaye anaitwa Amina. Amina anatokea Kenya, na Kenya kule ni alikuwa activist, au tuseme alikuwa ni mtu ambaye alikuwa akihesabu hela za serikali za kaunti ya Mombasa, kuangalia kama walipata ngapi kwa mwezi huu, kuangalia kama walifanya nini kwa mwezi huu. Hiyo ndio ilikuwa kazi ya Amina pale Kenya. So ni mwanadada ambaye alifanya kazi sana na kina Joe, na Joe ndiye rafiki yake Alikiba. So aliweza kumlink up na Alikiba, akamtongoza mwanadada na wakawa wapenzi, na hatimaye wakaoana. Ndoa ilifungwa mara moja, tuseme siku moja, lakini pia sherehe zingine zilifanyika jijini Dar es Salaam. Ila ndoa ilibarikiwa mjini Kenya, ambayo ilikuwa kaunti ya Mombasa. Yes, hiyo ndio historia fupi ya bwana Alikiba for real na wanadada ambao walitoka nao. Ni list ndefu, na bado kuna wengine ambao hatuwajui, na ipo siku tu pia tutawataja hapa hapa kwa Shadow TV. Yeah, baba.
bonyeza alama ya subscribe, kisha bonyeza kengele hapo pembeni. Asante.